nimewasikia wenzangu wana vipaji vizuri vikubwa, but I believe, I mean, yes. Uwewe kwangu ndiye mfalme. Uwewe kwangu ndiye mfalme. Nifanye niwe kwako wako malikia. Na penzi lako na hili kulitumikia. Sitaki mwewe kuja kunichukulia. I think you stole my heart from nowhere. Wrong number guy, but to me it's always right. And I can't seem to forget to think about it every night. See, Josie, I'm with your ten number. Yes! Nice. Good, nice. And me, tra-la-la-na-na. We'll kind of. Amazing. Na mkata mtu nani? Talented. Okay, bye, nani? Jamani, paka siwe blaza.